Nimesimama hapa, tulikuwa tutegemee tuwe na mheshimiwa waziri wetu wa maji Juma Aweso. Wangapi wanamfahamu? Huwa mnamuona waziri wa maji eh? Kwa hiyo tumekuja hapa kimsingi ilikuwa tuwe naye. Na hata ambapo amekwama akaniambia basa nimesimama hapa kwa niaba yake na kwa niaba ya sekta ya maji. Sisi kazi yetu kubwa kama mnavyofahamu ni kutoa huduma ya maji na usafi wa mazingira katika jiji la Dar es Salaam na sehemu ya mkoa wa Pwani. Ameeleza hapa. Lakini kwa moyo wa pekee na unyenyekevu mkubwa sana, nipende sana kuwashukuru uongozi wa kituo hiki kwa kazi kubwa sana mnayoifanya ya kuwalea hawa vijana. Mwenyezi Mungu awabariki sana, kwa sababu alianzisha njozi hii na nyie ambao mpo kuiendeleza sio jambo dogo. Ingeweza kwamba katika hali ya kawaida baada ya njozi hiyo kuwa mwanzilishi aliyekuwa ameanzisha dada Sauda, alafu baadaye ukajikuta kwamba kikaisha, lakini kwa upendo wa dhati mmeweza kuendeleza kituo hiki. Kwa kweli sisi hatuna zaidi la kusema, ni kwamba ni kwa zaidi kuendelea kuwaombea kwa moyo huo huo ambao mmeufanya kwa ajili ya kuweza kusimamia hawa watoto. Sasa tumekuja hapa DAWASA ameeleza dada Eva hapa, kuwashukuru kwa uratibu ambao mmeweza kufanya tukutane. Tuko kwenye mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini vile vile kwa wengine wako kwenye mfungo wa mwezi huu katika Kwaresima. Tunapokuwa hapa katika mfungo tumejaribu kuweza kuona makundi mbalimbali, tunapita kwenye jamii, lakini kuna vijana wetu ambao wapo kwa changamoto ambazo wamezieleza mbalimbali ambazo zipo. Na sisi tukaona katika kipindi hiki tuje tuungane na nyie, angalau ya kuja kuleta kwenye hiki ambacho tumeleta, angalau vijana wetu waweze kupata katika kipindi hiki, wengine watakao kuwa wamefunga waweze kupata hiyo tayari muda wa jioni, lakini hata muda wa sikukuu utakapofika na wenyewe waweze kujumuika. Kwa kweli niseme ukweli kwamba sisi tulikuja na hili, lakini kwa taarifa ambayo mmetoa imekuja kuweza kuona kwamba kumbe ni vizuri sana tukawa na moyo wa kujaribu kutembelea kwenye hivi vituo, kwa sababu wakati mwingine sisi tunaweza tukaona kwamba tuje na hili, lakini kumbe kuna changamoto nyingine ambazo zipo ambazo tunatakiwa tuweze kushirikiana na jamii na vitu hizi kuweza kuvitatua. Kwa hiyo niseme tu sisi kama sekta ya maji kwa niaba ya waziri wetu Juma Aweso tumefika hapa kwa ajili kwa kweli ya kuungana nanyi kwa kutoa kwa hicho ambacho sisi tunasema kwa kweli ni kidogo ambacho tumeona tuweze kuja kuwashika mkono. Hizo kilo 200 na hivi alivyovisema vingine, lakini mimi naamini kwa kufika hapa itakuwa ni mwanzo wa kuweza kuendelea kushirikiana na changamoto zingine ambazo umezisema. Kwa hiyo niseme tu kwamba sisi tumekuja wakati huu, lakini tuseme ndio imefungua njia ya kuweza kushirikiana nanyi. Nimeguswa sana na changamoto ambazo zipo, na kwa kweli tunahitaji tuungane. Kwa mfano, nyie mnatunza hapa, vijana wanakaa hapa, lakini kama hakuna makazi kidogo unaweza ukaona kwamba changamoto mnayoipata. Kwa hiyo na sisi tutaungana na hayo katika kuboresha. Bahati mbaya haujasema kwamba angalau mahitaji yenu yako kiasi gani katika kuyaboresha, lakini na mimi nitakapokuwa nimerudi basi ninaamini tutakuja tuweze kuona kitu gani tunachokuja kukitoa. Lakini niweze kusema tu kuna baadhi ya mambo ambayo tunaweza tukashirikiana. Liko swala la afya, bima ya afya. Nakumbuka kipindi cha nyuma hapa tulikuwa na hizo huduma, na wengi kama wako chini ya miaka 18 kulikuwa na utaratibu wa ile Toto Afya Card ambayo ilikuwa inasaidia. Sasa sijapata kama utaratibu huo upo kwa kweli kwa vijana kama hawa katika idadi hiyo ya 62 kama mtakuwa mmekamilisha. Kwa kweli hili kama DAWASA tutawashika mkono kwa utaratibu hizo wa Toto Afya Card, angalau kila mtoto aweze kupata kadi ya bima ya afya katika utaratibu huo, kwa sababu mnakuwa kwamba mnapata changamoto watoto wanapokuwa wanaugua, kwa sababu ukiweza kuangalia tukiwasaidia hata katika kipindi hicho cha mwaka mmoja kwa utaratibu huo,
basi tutakuwa tumewasaidia angalau kupunguza gharama zingine ambazo kwa kweli zinaweza zikawa zinawapunguzia na kuleta unafuu kwenu. Asante. Kwa majina ninaitwa Hassan Hamis, ni mlezi mkuu wa makao ya kulea watoto yatima, makao ya Chakuama. Tunashukuru siku ya leo tumetembelewa na shirika la maji safi na maji taka DAWASCO, lakini tumetembelewa na mkurugenzi mkuu wa DAWASCO Bwana Bwire. Kikubwa ugeni huu ni kwamba wameweza kuja mahala hapa kwa ajili ya kuwaona watoto wetu ambao tunawalea katika makao haya ya kulea watoto yatima, makao ya Chakuama. Halikadhalika na kuweza kutoa mkono wa Idi kwa ajili ya watoto wetu, na tumeweza kupokea msaada wa vitu mbalimbali kama ambavyo tunaviona hapo nyuma. Tumepokea msaada wa vyakula, lakini tumepokea pia mboga, mbuzi, halikadhalika na vyakula vingine mbalimbali. Na kama haitoshi pia mheshimiwa ameweza kutoa kiasi cha fedha shilingi milioni 1 kwa ajili ya uendeshaji pia shughuli zetu za kila siku. Kwa hiyo niseme tu kwa niaba ya uongozi mzima wa Chakuama pamoja na watoto wetu tunatoa shukrani nyingi za dhati. Kwa hiyo tunasema tunamshukuru pia mheshimiwa Bwana Aweso Aweso kwa kuweza kuwafikiria haya makundi maalumu, makundi ya watoto, na kuweza kuleta mkono wa pongezi, mkono wa Idi. Mungu awabariki sana.